Mambo vipi? Jina langu naitwa Neema Maliti. Siamini kama mpaka leo hauna kiwanja. Basi ngoja nikupe siri. Kwa shilingi milioni 4 tu, unaweza kujipatia kiwanja kizuri sana, tena chenye hati nzuri sana. Na istoshe, kipo sehemu pendwa kabisa, Kigamboni Kimbiji. Utapata kiwanja chenye ukubwa wa mita 400. Na istoshe, viwanja vyetu vyote ni vizuri sana na tena viko tambarare, yani vinalingana ukubwa. Nafahamu, unaweza kuwa na wasiwasi, ukahisi Kigamboni ni mbali sana. La hasha, wacha nikuondoe wasiwasi. Ni kilomita 37 tu kutoka Ferry na kilomita 38 kutoka Darajani. Na istoshe, mradi wetu unatazamana kabisa na barabara, yani mradi wetu upo barabarani. Tukiachana na hayo sasa, miundombinu ya mradi wetu ni bora sana. Kama vile, miradi yetu ina barabara nzuri ambazo zinapitika wakati wote, miradi yetu ina umeme pamoja na maji. Na vile vile, miradi yetu imepangiliwa vizuri, yani barabara zake na majina yanayoleta maana halisi kabisa ya jiji. Ni kwa shilingi milioni 4 tu, ambayo pesa hii tunapokea kwa cash only, no installment. Usiwe na wasiwasi. Kama wewe una pesa nusu au kama huna pesa kabisa, lakini unahitaji kuwa mteja wetu wa Dalali Mwanamke Project, basi tumesikia malalamiko yako na sisi tumetafuta ufumbuzi kwa ajili yako. Hivyo, kuungana na ndugu yetu Equity Bank TZ, unaweza ukawasiliana nao ama ukatembelea tawi lolote la Equity Bank Tanzania, ukajipatia maelekezo yanayojitosheleza kabisa kwa kuweza kupata mkopo ili ukapata kiwanja kutoka kwetu hapa Dalali Mwanamke Projects. Isitoshe, kama unataka kuja kutembelea miradi yetu ni kila siku ya Jumanne, Jumamosi pamoja na Alhamis. Na muda ni saa 4 kamili asubuhi. Utahitaji kuchangia kiwango kidogo tu cha pesa, ya shilingi 20,000 ili uweze kuletwa kuja kutizama mradi na utarudishwa mpaka pale ulipotolewa. Na kwa wale ambao watahitaji kuja na usafiri wao binafsi, vile vile tutakuhitaji utoe shilingi 20,000 tu ili uweze kufata gari yetu ya Dalali Mwanamke ikulete uje uone miradi yetu mizuri kabisa. Unaweza kutembelea peji zetu za Instagram, ya kwanza Dalali Mwanamke na ya pili Dalali Mwanamke _ project. Sisi tunasema hivi, Dalali Mwanamke Project, ushindo wewe tu kujenga.